Mnamo tarehe 31 mwezi wa 12 ulishia, tukiwa mashambani, familia yangu na majirani tunapakana nao mashamba, tukaona kundi kubwa la ng'ombe zikimeingia kwenye mbegu zao za mipunga, ambao eneo ile linakaribia ekari 2. Zikavuruga zile mbegu, kuja kutokeza mwenye ng'ombe, bwana imekuaje maana namna hii? Tukiwa wote tumesubiria pale kabla watu 7. Alivyo kuja mwenye ng'ombe akasimama, tunamuuliza wala hatujibu. Baada ya hivyo nikapiga simu mwenyekiti wa kijiji, sema bwana, kwenye maeneo ya mipunga mashambani kwetu kuna uvamizi wa ng'ombe. Sema basi haina shida, nishukulia mara moja. Na akapeleka taarifa moja kwa moja kwa wizara kama kituo cha Matanda pale. Katuma taarifa kwamba bwana anakuja, matokeo hatujawaona watu. Baada hapo tukaanza kushambuliwa na Wasukuma. Mtoto wa kaka yangu baada ya kutupiana akakatwa mkono wa kulia katika mishipa. Basi mimi baada ya hilo kutupishana hivyo nikapigwa mkono. Nina vidole viwili vimevunjika mkono wa kushoto, sasa hivi siwezi kufanya kazi aina yote. Mguuni hapa nilipigwa nikapasuka na jeraha kubwa. Mgongoni nikivua nguo shati hadi huruma. Haya, nimeenda pale hospitali ya Mgongo. Nilipofika pale ikaonekana pale haiwezekani kutibiwa, nikapewa rufaa kwenda Makyungu. Nimekaa Makyungu wiki moja. Baada ya kurudi nikaenda kituoni. Jamani, nimerudi. Je, wahalifu wangu vipi, ratiba gani inaendelea? Majibu niliyopewa kwamba wale watu ni wakali, tumeshindwa kuwakamata. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninapoongea hapa sina msaada wa aina yote. Kwa hiyo mheshimiwa waziri, kwa kuwa umeshakuja hapa, naomba hilo swala angalau unisaidie. Nimeshakuwa mlemavu na mtoto wa kaka yangu amekuwa mlemavu, naomba tusaidie, naomba kuhakikisha pesa zako zote ambazo umeshazitumia zithibitishwe wakati unatafuta huduma ya kwanza mpaka sasa, zote zitarejeshwa. Na nitawasiliana na mkuu wa wilaya namna ya kugharamia matibabu hayo kuanzia leo. La pili, wote waliohusika watafutwe, wakamatwe na wafikishwe mbele ya sheria, lakini tusichochee chuki kutokana na tukio hili. Viongozi wa kijiji na mtendaji wa kata wa eneo husika na polisi jamii wa kata eneo husika chini ya usimamizi wa mkuu wa polisi wa wilaya, nendeni mkatoe elimu kwa wakulima na wafugaji juu ya umuhimu wa kufanya mambo kwa mujibu wa sheria na kujizuia kuchukua sheria mkononi. Na mimi ujumbe wangu kwa nchi nzima, kwa sababu napokea pia ujumbe na picha za mapambano, wakulima na wafugaji wanapambana, wanaumizana. Tatizo hilo liko katika mikoa ya Lindi, Morogoro kwa kiasi kikubwa, na sasa kwa bahati mbaya Singida.